الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سورة الروم ndiyo mazungumzo yetu, nayo ni sura miongoni mwa zile sura zilizoteremshwa Makka, kasoro aya moja tutakaisoma ndani. Hiyo ndio itakuwa sura imeteremshwa Madina, inayosema falahul hamdu walahul hamdu fis samawati wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Aya hii imeteremshwa Madina, zilizobakia zote zimeteremshwa Makka. Sura hii ina aya 60. Sura Makia ina aya 60. Mfumo wake ni ule mfumo wa sura zote zilizoteremka Makka, kuthibitishia umma na kusisitizia kuhusu itikadi sahihi ya Uislamu na tauhidi iliyokuwa khalis, isiyo na shawahid ndani yake. Sura iliyopita ambayo ni Suratul Ankabut, ukisoma ilifungua na jihad na ikafunga na jihad. walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Suratul Ankabut tuliyomaliza ilifungua na jihadi. Hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kaenda ikafunga mwisho, walladhina jahadu. Na leo Surati Rum inafungua pia na jihad. Uone yale mahusiano na muunganiko wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mfumo wa kushuka, sura hii iliteremka baada ya surati al-Inshiqaq. Surati Rum iliteremka baada ya kuteremka surati al-Inshiqaq, ndio inashuka surati. Imefungua na hurufu muqatta'a, ambao kibaru mufassirin daiman wanapozitaja alif lam mim ha mim alif lam mim ra wa hakadha, huwa wanasema maana yake wallahu a'lamu bi muradiha. Kuna haja ya kuangalia
muqatta'a mara nyingi zinapokuja mbele yanakuja maneno dhalika alkitab, tanzil wal kitab na hivi. Angalia sura, hurufu muqatta'a zote ambazo ni fawatihu suwari, ikija hiyo utaona alif lam mim, alafu inakuja nini? Dhalika alkitab. Hivyo tilka zote zimekuja hivyo ndani ya Qur'ani, kasoro sura mbili. Ar-Rum na nyuma yake ila Ankabuti peke yake. Alif lam mim. Ghulibatir Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Kuna riwaya nyingi hapa zimekuja, lakini moja katika riwaya hizo yasema kulikuwa kuna dibeti kati ya washirikina wa Maka na Waislamu. Washirikina wanawaambia Waislamu, mnajifanya ninyi muna kitabu tena mwakinasibisha kuwacha Mungu kama walivyojinasibisha ndugu zenu wa Roma, na wale nao walijifanya wana kitabu. Wao walikuwa wanashika Injili wa Roma, lakini walipigwa na Wafursi ambao walikuwa ni washirikina wa Majusi wa Fursi. Inakuwaje watu wa Mungu wapigwe na washirikina? Warom ni Wanasara, qaumun yattabi'u dina Isa, walipigwa na Wafursi washirikina. Inakuwaje watu wa Mungu wapigwe na washirikina? Wakasema wakati wanajipanga kwenda katika vita vya Badri, wakati huo wanajipanga wanakwenda katika vita vya Badri, wakasema na sisi tutahakikisha tunakupigeni, hamna dini wala nini. Lugha za vijana wanasema mia hivyo, kama walivyopigwa ndugu zenu wa Nasara wa Rome, na ndivyo sisi tutakavyokupigeni nini, na madai yenu kwamba mna dini ya kweli na mna kitabu. Mjadala huu uliokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha kimondo hiki kuwatuliza Waislamu na kuwazodoa washirikina kwa madai yao na mitazamo yao mibovu, eti wanajipanga kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Haitawezekana. Alif lam mim, wallahu a'lamu bimuradihi. Ghulibati Rum, walipigwa Warom. Wanasara, watu wa Mungu hawa, watu wa kitabu, walipigwa Warom fi adna al-ardh, katika mji uliojirani na mji wenu. Ai fi adna ardhi Makkah, walipigwa katika eneo ambao liko jirani zaidi na ardhi yenu. Kwa maana kisa mnakijua, na ndio maana mlikaa mnajadili, kwa kuwa kisa hicho kilitokea adna ardhikum. Ghulibati Rum, walipigwa Warom. Historia inaonyesha Wafursi
walikuwa mashariki ya jazira, Waroma walikuwa magharibi ya jazira. Na hizi ni dola mbili kihistoria zilikuwa ni katika dola zenye nguvu sana anadhaka, katika serikali ambazo zilikuwa zina nguvu duniani ni dola ya Wafusi na dola ya Waroma. Sisahau, Wafusi ni dola ya kishirikina na Waroma ni dola ya ahli kitabu wa Nasara. Na moja katika mivutano yao ni tawala za dunia kuhakikisha wanateka nchi mbalimbali zinakuwa chini ya mamlaka yao. Na moja katika maeneo waliokuwa wanagombania ni Shamu. Wafusi wanataka Shamu iwe chini yao na Waroma nao wanataka Shamu iwe chini yao. Wafusi washirikina, Waroma ni ahli kitabu. Wanasawa. Sasa huko nyuma ndio Mungu anasimulia kama walivyokuwa wanajadiliana. Ulibatirun, waliangushwa Waroma, walipigwa Waroma fi adna al-ardhi. Hali ukitokea mpambano huo katika ardhi iliyokuwa jirani zaidi na ardhi ya Hijaz, wahum na wao pia Waroma min ba'di ghalabihim, baada ya kuanguka kwao, ya kushindwa kwao, sayaghlibun. Qur'ani imekuja Kiswahili na hiyo sini litanfisi wa taakidi. Tanfisan sarfiyatan, taakidan balaghiyatan. Asili ukienda kwenye sarfi inafanya kazi ya tanfisi, kuonesha future, mustakbal. Na kwenye balagha sini hiyo inakuja kufanya kazi ya msisitizo. Wao na wao Waroma min ba'di ghalabihim, baada ya kushindwa kwao kipindi hicho, kuzidiwa na Wafusi, sayaghlibun, hakika muda si mrefu, hakika muda si mrefu watashinda. Usiangushe kitu, hayo sio maneno ya kwenu. Mungu ametaka yaje hivyo. Hiyo sini hakuiweka hapo afu al-khatib, sio maneno ya kwenu wa Kizaramo, Kidengereko, Kimakonde. Mungu mwenyewe ametaka saa, usidondoshe. Wahum na wao Waroma min ba'di ghalabihim, baada ya kuanguka kwao, baada ya kushindwa kwao kipindi hicho, sayaghlibun, hakika punde tu watashinda. Ina maana ushindi utarudi kwao. Kuna vitu vingi sana hapa kiakida. Tumesema sura za Maka, moja katika mambo yake kuthibitisha na kutia msisitizo juu ya nini? Itikadi sahihi. Wafusi waliokuwa wataalamu wa kupigana, wataalamu wa vita, Qur'ani inasema muda si mrefu kwa hakika watapigwa na wale ambao waliwaona ni nani? Wanyonge. Pigia mstari. Unaweza ukajiona una nguvu, lakini kwa uwezo wa Allah ukaangushwa. Dola za dunia zinazojiona kwamba wao ndio wao katika dunia, wanatakiwa wachukue somo hili la ndugu zao washirikina Wafusi waliokuwa wanajitambulia wataalamu wa kwanza kutengeneza maandaki katika vita. Wafusi, Fusi iliyokuwa chini ya Kisra. Fusi ilikuwa chini ya nani? Na Waroma walikuwa chini ya Heraklo. Kumbuka historia, tumesoma katika sira huko vitabu vyetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoziandika barua
kuwapelekea watawala na nchi zao kuwalingania waje katika Uislamu. Kisra alifanya nini? Alipasua barua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Puzi mtupu. Mistari miwili mitatu alipoona anatangaziwa mambo ya Allah Mungu mmoja, sio puzi, akapasua. Wajumbe waliporudisha taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maovu yake aliyokuwa nayo, Bwana Mtume alisema nini? Kassara Allahu mulka, pasue Mwenyezi Mungu utawala wake. Wakati wanatamba watashinda, huku tayari kuna dua ya Bwana Mtume kashawaapiza utawala wa Kisra kwa Fursi ufanye nini? Usambaratike. Mwenyezi Mungu ameombwa na Mtume Muhammad na dua ya Bwana Mtume wayuma, Mungu asambaratishe kwa mbali utawala wake. Fedhuli huyu, unajua mamlaka wakati mwingine yanamfanya mtu awe na kiburi. Mamlaka, cheo, kashashinda kweli. Usisahau kuna dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum min ba'di ghalabihim. Tena Allah anawaambia watashinda Warumi baada ya miaka 10, 20, 30, 40, 50 au ni unknown, haijulikani lini. Mungu anafafanua kabisa, tumia vidole vyako. Anasema fi bid'i sinin, tatokea vita na watapigwa fi bid'i sinin, wafiyatun makaniya fi, ndani ya miaka michache isiyofika hata 10. Fi bid'i sinin, yani tatokea ni tukio ndani ya miaka michache isiyotimia 10. Wanasema neno bid'a katika lugha ya Kiarabu ni kutoka 3 mpaka 9. Wako baadhi kama vile Imam Kisai, Dr. Wahbat Az-Zuhaili katika tafsiri yake Tafsirul Munir yamesema 3 mpaka 10. Maalesh, maana yake ima kwenye miaka 2, 3, 4, 5, 6, mwisho 7, kwa sababu kuna miaka tunaitoa hapo. Ndani ya miaka michache litatokea la kutokea wapigwe. Miaka michache isiyofikia isiyotimia hata 10, ndio tafsiri yake hiyo, kwa sababu neno bid'a ni kutoka 3 mpaka 10 au 3 mpaka 9. Kutoka sasa Mungu anawaambia hesabuni kwa vidole vyenu, miaka 10 haitafika, watapigwa Wafursi. Fi bid'i sinin. Kwa nini? Akaali, wanaita sasa ni jumla ta'liliya. Usishangae kwa nini washinde wa Roma madhaifu, wapigwe Wafursi wenye nguvu. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Hii ndio sababu. Lillahi al-amru ni mufradul mu'arrafu billahi li-ifadati al-umum. Lillahi haijaja afwa al-khatiri, hiyo lam skines usione imekaa tu hapo, ina kazi. Akusema lillahi amron, kasema lillahi amru, na ameleta katika mtiririko huo kwa maksudi, kwa sababu hiyo ni hasri, ni taqdimun ma haqquhu ta'khiru. Asili yake ilikuwa nini? Wal amru lillah, hakutaka hiyo nyepesi. Wal amru lillah, hakutaka hiyo, kataka nzito. Lillahi amru bi ifadati al-hasri, hakuna kinyume na hivi. Ndio hivi tu, chita abaita, umetaka ama umegoma, ndio hivi. Lillahi al-amru, na yulabu milkia, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru bi ifadati, mambo yote anayemiliki yako chini ya zimamu ya Allah. Ukiona wewe waziri
ukijiona we mbunge, ukijiona we diwani, mwenyekiti wa serikali, shehe wa kata, shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, imamu na maamuma, utakavyojiona una wake 4, 3, 2, mmoja huko hivi hivi tu, itakavyokuwa, jua katika maisha yako lillahil amru, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala tu. Hiyo tu ndio hasri yenyewe. Ukitoa hiyo maneno umeharibu ile tu, maana yake umefunga, hakuna mwingine juu yake. Lillahil amru, hiyo ndio hasri. Idhan fataqdimu shibhu aljumla, kwa maana hapo imetangulizwa habari, haikutangulia afwa al-khabar, imekuja ifadatul hasri wa ta'kid. Lillahil amru. Wakati mwingine unaposoma Qur'an utakiwa utulie, lazima utengeneze maswali. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kwa nini anzalnahu? Mungu anataja dhamiri kikusudiwa akijatajwa, hakuna kanuni hiyo. Hii anzalnahu kunyuma kuna nini? Hiyo hao inarudi wapi? Kwa nini hao inarudi patupu? Kimetajwa nini mpaka itajwe hapo? Ni mnanielewa? Anzalnahu, hiyo hu inarudi wapi? Kijia mstari mwekundu hapo. Usome Qur'ani kama unaimba nyimbo za deda kwenu. Inna anzalnahu, lazima hiyo ukisikia huu lazima turudi nyuma. Hii huu inadondoka wapi? Hamna kitu. Kwa nini? Ukae darasani. Kae darasani, sio kwa kazi ya kuradi watu tu. Sauti kali sio kuja kusoma. Sauti kali sio kuja kusoma. Wanadhani kusema kwa jazba ukatoa ukali na nini yako na unadhani ndio ilmu. Wewe sauti kali unatosha kuwa mwadhini. Lillahi al-amru, hii ndio illa, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala tu. Mambo yote unaweza ukawa na maarifa, alafu Mungu akaja akasqueeze mambo vile vyote ulivyokuwa unavijua ukasahau. Kwa nini? Lillahi al-amru. Unaweza ukawa kijana una uwezo wa kunong'ona na mkeo 3 hours to 5 hours, saa 4, 3, 2, 5, hakuna half time, alafu Mungu akaja akachukua nguvu, ukawa mbabaifu. Utaishia kuwapa, tunaweka mkono na pia wallahi wa billahi, siku yote mambo yakiwa mazuri utaniona. Tunasema sura za Makkah zinakuja kusisitiza akida, ishi ukiamini lillahi ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala tu, mambo yote. Ukamuona mzee hatumii miwani anaposoma, kijana mdogo anatumia miwani anaposoma, lillahi al-amru. Mzee anakwenda mzima atumie Viagra, kijana mdogo anatumia Viagra. Vijana wanaita kadhawi. Sio ukasikia kadhawi ukasema ile daktari mwanachuoni wa Kimasi. Vijana ulize tunakusudia nini? Sio uhuni. Kadhawi jina la mwanachuoni Dr. Yusuf al-Kadhawi. Vijana huko mtaani wanaita ile ni kadhawi. Sasa wali ushabaka kazi yao. Usije ukatafuta tena na kiremba, maana watu wengine kinapofananishwa kitu wanataka kimalizike. Sio kanuni. Kanuni inna tashbiha la yastaghriqu, ndio kanuni. Inna tashbiha la kufananisha hakumalizi. Unaposema fulani simba katika nini? Sio tu unamtafuta na manyoya na miguu 4 na kunguruma. Huyu ni simba katika nini? Hapo inaita nini? Sifatu mushtaraka au wajhu ashara. Haiwezi kuwa kwenye kila kitu. Bwana fulani kama shekhe wake katika nini? Hiyo kama shekhe wake kwenye nini? Sasa ukisoma huyu utaanza kubaka. Haiwezekani. Kamfananisha babake na simba. Wewe ukisoma kamfananisha baba yake na simba kwenye nini? Alafu tafuta hiyo sifa.
min qablu wa min ba'd. Kanuni dharfu hizi zinapokuwa maqtu'a al-idafa zinakuwa mabniyun ala dhammi, min qablu min ba'du. Sasa min jara ilitakiwa iwe min qabli wa min ba'di. Dharfu hizi zinapokuwa zimekuwa maqtu'a al-idafa, kwa maana yule mudhafu ilayhi kaondoshwa, anakuwa ni mabniyun ala dhammi. Sasa litakuja swali, kwa nini isingekuwa mabniyu ala al-kasr? Kwa nini isingekuwa mabniyu ala al-fath? Kwa nini chaguliwa dhamma? Kwa nini isingekuwa min qabla wa min ba'da? Watu wa grama wanasema ashrafu harakati al-i'rab ad-dhammu. Ashrafu harakati al-i'rab ad-dhammu. Tuna dhamma, tuna fatha, tuna kasra, tuna sukun. Tunaita mtaani sekine. Usigombane kwa nini nimeita sekine. Ndio hiyo sukun. Tunaita mtaani sekine. Hizi nne kisra badala ya kasra. Badala ya dhamma tukaita dhamme. Tutaelewana twende. Halana. Katika hizi nne wanasema iliyokuwa bora na yenye heshima kubwa ni dhamma, na ndiyo maana ikateuliwa katika kipande hiki iwakilishe kile kilichoondoshwa. Kwa hiyo uwepo wa dhamma ni dalili kuna kitu kimeondoka. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, ay min qabli ghalabati ar-rumi wa min ba'di ghalabatihim. Mambo yote kabla hata Waromu hawajapigwa na baada ya wao kushinda, mambo yote yanamiliki Mungu. Aliamua hapa washindwe na leo anaamua hapa. Sasa chukua hilo hata kwenye maisha yenu. Ukizoea kupata siku, ukikosa utamwona Mungu refa. Unasahau lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Unaweza kushinda ukashinda siku ukasikia draw umefungwa wewe. Lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Unadhani dunia anaiendesha nani bwana? Kila kitu. Mwaka juzi, mwaka majuzi, mwaka jana watoto wako sikukuu wanunulia nguo 5 Mungu akiamua mwaka mmoja upate. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Unakaa umesafiri, una wiki mbili, umerudi nyumbani, una rosto, unatamani utie story na mkeo, unaanza kula, inakuja taarifa akaanguka mama yako. Unasemaje? Utakuwa ajabu sababu sema mama kafa huko, anakaanguka na mimi naanza kwanza kwenda kupiga panado kwanza. Haiwezekani, akili yote inapotea. Pamoja ulikuja na nguvu zako leo pata somo. Naeleweka hivi? Lakini Mungu anasema leo upate. Naangusha mama. Unaacha kile ulichokiazimia siku kadhaa, kirudi nyumbani unakwenda kushughulikia matibabu ya mzazi wako. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Kaondosha mdhafu ilayhi. Tunarudi pale. Sura za Maka, moja katika kazi zake ni kusisitiza na kuthibitisha itikadi sahihi. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, na siku hiyo sasa ndiyo siku waumini watakayofurahi binasrillah, kwa msaada wa Allah, kwa nusra atakayowapa Allah. Yani kule Waromu wanawapiga Wafursi na huku nako Waislamu wanawapiga washirikina wa Maka. Tulisema ilikuwa ni mjadala kwenye vita vya Badr. Kidogo nikurudisha. Waromu walipigwa, Allah anasema na wao watawapiga nani? Wafursi. Muda si mrefu watashinda kama walivyoshindwa.
Historia inaonyesha Waroma walipigwa mwaka 622 AD, Anno Domino Jesu Christ. AD mwaka 622. Andika hiyo, sitoe macho kama mtu anachoka kufunga tafuta mwezi juu. Tunasoma tunaposema hulibati Rum, Waroma waliangushwa, walipigwa mwaka gani? 622 miladi AD. Aliposema Allah wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, mapambano yalitokea mwaka 627. Na vita vilikwisha na kuchukua ushindi wa Rome, kuirejesha na kutawala ardhi ile rasmi mwaka 628. Rasmi wa Rome oya mwaka 628. Rejea nyuma, barua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizoziandika kuwapelekea viongozi watawala mbalimbali kuwatangazia waingie katika Uislamu. Tulisema Mfalme Kisra, kiongozi wa Fursi, alifanya nini? Alipasua, alichana barua ya Mtume baada ya kuona imeandikwa ulingania. Alipofikishiwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwapiza, ana adabu. Lakini wapo ambao walipelekewa barua na waligoma, hawakusilimu. Mtume akiwaapiza, yaani huyu kagoma, lakini kuna kitu kingine cha ziada akafanya. Ile ni dharau. Kamdharau Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapasua. Jambo la mjadala hilo. Na kumdharau Mtume, tafsiri yake umemdharau nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekamaliza. Angalia maajabu ya maneno haya. Nani alimwangusha Mfalme Kisra? Mfalme Herakl, ambaye ni kiongozi wa Roma. Kazi ilimuia nyepesi. Herakl ambaye ni kiongozi wa Roma, kazi ilimuia kuwa ni nyepesi sana, kwa sababu aliyekaa mstari wa mbele kupambana na Mfalme Kisra ni mwanawe Shirawaihi. Mwanawe alimkazia babake, baba, unapoendesha sivyo, nitakunyosha. Askari wake, jemedari wake kamgeuka mwanawe mwenyewe Shirawaihi. Na tukio hili ambalo walianguka hiyo mwaka 628 ilikuwa katika mji wa Ninawa. Lilitokea katika mji wa Ninawa, katika ule mto unaoitwa mto Dejla. Walipovuka, kama unakumbuka, katika Isri, akalivunja lile daraja Shirawaihi na askari wake katika mto Dejla, mji wa Ninawa. Wale walikimbia Wafursi, wakakimbilia Konstantinia. Konstantinia ni Uturuki. Jina hili lilikufa rasmi mwaka 1930. Konstantinia ni Uturuki, alipozikwa sahaba mwenyeji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub al-Ansari. Ziko Uturuki, Konstantinia. Mwaka 1930 jina hili likafa, likatolewa jina lingine mpaka leo linajulikana Istanbul. Pale Istanbul ndio wapi? Konstantinia walipokimbilia Wafursi adadaka katika vita ile. Walikimbia wenyewe tu, kama wale Mayahudi walipoingia woga na Mtume Muhammad, wao wenyewe wakabomoa wenyewe nyumba zao, wakakata wenyewe kila kitu chao. Yaani woga tu umewaingia, mtu anafunja mwenyewe nyumba yake, alafu abebe jengo wala bati.
anabomoa, anaondoka, anaacha vile vile. Yukhuribuna buyutahum biaydihim, alafu Waislamu wanawasaidia. Hapo ndio mnabomoa wenyewe, tunamalizia. Sasa Wafursi walikimbia wenyewe, wale walio wengi walikimbilia Konstantinia, ambako leo kunajulikana ulimwenguni kwa jina la Istanbul. Katika nchi gani? Uturuki. Kuna majina katika historia ukiyasikia unatakiwa ufuatilie kwenye dunia leo, yanajulikana kwa jina. Wao wanang'ang'ania tu jina la Konstantinia, watu hawajui 1930 lilipokufa jina hili, sio leo. Babako hajazaliwa, Mzee Lingwenje. Wakati wale wanakimbizwa, Waislamu wanawapiga washirikina katika vita vya Badri. Mtume anakagua mwenyewe, wa itubawi'ul mu'minina maqa'ida lilqital, kama Qur'ani inavyoeleza katika Bakara. Waislamu wasome, Mtume alipokuwa anakagua jeshi mwenyewe. Tunakwenda katika vita vya Badri, wanapigwa kule wale na huku wenzao wanapigwa. Wa hum min ba'di ghalabihim binasrillah wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna. Umeiona hiyo? Siku hiyo watafurahi mno. Nani? Al-Imam Tirmidhi katika sunani yake amepokea, na pia angalia katika tafsiri ya Ibn Jarir Tabari, hadithi kaipokea kwenye kisa hiki. Ibn Jarir Tabari katika tafsiri yake ilipofika siku ya vita vya Badri, hadithi inasema ilipofika siku ya vita vya Badri, dhaharati Rumu ala al-Fursi, Warom waliwapiga kisawasawa Wafursi. Dhaharati Rumu ala al-Fursi, Warom waliwakumuta vya kutosha Wafursi. Fafariha almuslimuna bidhalika, Waislamu wakawa wanashangilia kwamba ndugu zao wa Nasara wanashinda. Hii ndio asili, hii ndio asili. Waislamu na ahlu kitabi hawana magomvi. Kupigwa kwa ahlu kitabi wa Rom, washirikina walishangilia, Waislamu waliumia. Lakini baadaye wa Rom, ahlu kitabi wa Nasara waliposhinda, Waislamu walishangilia. Sio wanaelewa, kuna ahlu kitabi bwana. Nasara anamtukana Muislamu leo, sio hawa. Hawa sio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia Mtume, utawaona wallahi walio karibu zaidi kimapenzi na Waislamu yakina nani? Alladhina qalu inna nasara, hawa wana mapenzi na Waislamu. Wale waliotangaza waziwazi wakasema sisi ni Wanasara, sisi ni wafuasi wa Isa, hao wana udugu wa karibu na mapenzi na nani? Ndio Qur'ani inasema. Hawa leo shida. Muislamu wa kweli hawezi kuwa na vita na Nasara. Hatuna Wanasara, na kama wapo basi hakuna Waislamu. Hawa ni ndugu moja. Waislamu walishangilia baada ya kuwasikia ndugu zao wa Nasara wamewapiga Wafursi washirikina wa Majusi wale. Ndani ya furaha yao wanaingia katika vita vya Badri. Ndio ile
Mwenyezi Mungu anashusha malaika musawwamina, malaika musawwamina bi aslihatin musawwama, malaika wametiwa alama kwamba wewe unakwenda kumaliza watu 3000, wewe 200, na silaha, kila silaha ikitupwa ina majina ya watu, ikienda kutua kwa hao. Vita vya Badri Waislamu walishinda kwa msaada wa Mungu wa ajabu kabisa. Hata idadi ya Waislamu, kumbuka, walikuwa wangapi na makafiri walikuwa wangapi? Walishinda kwa msaada wa Mungu kwa sababu aliahidi, wa yauma idhin, kitakachowafurahisha waumini nini? Binasrillah. Babu sababia hiyo, kwa sababu ya msaada na nusra ya Allah atakayowapa. Kwa nini Mungu wale yansuru man yasha, yansuru bimudari alhasil litajaddud wal istimrar. Yansuru man yasha, si leo, si jana, si kesho, bali always. Mungu utamwona hivi, yansuru man yasha litajaddud wal istimrar. Humnusuru amtakaye. Allah kwa kawaida humnusuru, na kanuni tunasema anayemtaka Mungu ni yule ambaye yeye pia anamtaka Mungu. Sio kwa shaka nani anayemtaka Mungu? Mungu anamtaka anayemtaka. Ukimtaka Mungu atakutaka, ukimkataa Mungu hakutaki, atakutelekeza. Ndio ile Ali Imran, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. Tunamsukumia huko alikoteua mwenyewe. Umeamua mwenyewe kwamba wewe mtu wa Kibwengo, kwa hiyo mambo yako yote ataendesha nani? Mzee Kibwengo na mzee Subiani, si ukoteua. Na Kibwengo akija akisema unapata kweli, mashetani wangu wanapatia hao, nuwallihi ma tawalla, imekukumba. Mungu kakusukumia huko. Kwa Nigeria anasema you are finished, umekwisha. Narudia, sura za Maka zinafundisha itikadi sahihi na kuithibitisha. Tuishi tukiamini Allah anafanya atakalo na anaweza. Waweza ukawa na nguvu ndogo ukamshinda mwenye nguvu nyingi, mwaweza kuwa wachache mkawashinda walio wengi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kamalizaje Mungu? Wallahu ma'as sabirin. Kamaliza hivyo aya hii, wallahu ma'as sabirin. Ndio maana wanasema watu wa aqida, umdatu hayati muslimi as-sabru. Umdatu hayati muslimi leo as-sabru. Muhimili wa maisha ya Muislamu ni subra. Muda wa kuwa ni Muislamu, mwana imani, sikwambii tena ukiwa mwanadawa, mishale itakufuata kama kitu gani. Usisuse. Umdatu hayati muslimi, na ukishika subra wote wataanguka. Cha msingi wewe hakikisha umesimama sawa sawa. Tunasemaje? Kullillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Salasatu ashiya. Kullillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Chukua hiyo makonde kutoka macho. Kullillah, ishi kwa ajili ya Allah. Ila kwanza wa ila Allah, na harakati zako zote hakikisha unaenda kwa Mungu. Kullillah, lakini pia wa ila Allah, wakati wote mishemishe zako unakwenda kwa Mungu. Tatu, wa ma'a Allah, wakati wote hakikisha uko pamoja na Mungu. Matatu haya yakitimia kwako, tunsar bi nasrillah, utanusuriwa kwa msaada wa Mungu.
sio wewe unanusuriwa kwa msaada wa kibwengo. Shahidi yangu ameniokoa. Qul lillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Furaha yao itakuwa inatokana na Mungu. Kwa sababu gani? Yansuru man yasha. Mungu siku zote anamnusuru na kumpatafu anemtaka, na tumesema anemtaka Mungu na Mungu naye atamtaka. Ukimpotezea na Mungu naye, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lilkafirina nara. Tewa mwenyewe. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaytir. Leo watu wa dawa leo wamekuwa musaitiruna, yani anataka anachokisema na walazimisha watu. Qur'ani inasema hivyo bwana. Kazi yako wewe kuelekeza, ukishamaliza kuelekeza sepa wa ma alaina illa albalagh, fikisha. Unakaza, msimsalimie, msicheke naye. Shekhe, dini hiyo iko wapi? Wa ma alaina illa albalagh almubin, ndio Qur'ani. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaytir. Na kama kungekuwa kuna ulazima wa saitara, Mtume angemshikia panga ammi yake alipokuwa anampenda. Lazima uingie kwenye Uislamu. Kwa sababu dini yetu haina hilo. Watu wanatuletea ulokole kwenye Uislamu. Wanaleta ulokole kwenye Uislamu mpaka toba naye utangaze. Ulokole kwenye Uislamu. Alichotaka Mungu, ukikosea wastaghfir. Oho. Ala, sio darasa yake. Mtanielewa? Qur'ani. Watu wanasoma sana maneno ya watu kuliko ni Qur'ani. Na ndio maana dini inawakimbia. Wanaishi sana na maneno ya watu. Na wakisoma Qur'ani pia tatizo hawaielewi. Na ndio maana kanuni katika sheria mnasema la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Ushahidi wako unawezekana ukawa sahihi ulipoweka sipo. Nilisema siku moja tutakubaliana chupi ni kivazi lakini kichwani. Kweli chupi ni kivazi, nguo ya ndani lakini sasa umeamua kuvaa kichwani. Bwana vipi? Sinavaliwa? Ndio, lakini sio huko. Kweli kivazi ulipoweka sipo. Kuna nasi inaweza ikawa ni sahihi lakini ulipoweka sasa ndipo. Kusoma aya nyingi sio ina maana umepatia. Unaweza ukasoma aya nyingi katika hilo, alafu yote hakuna hata moja ulipata. Siku moja nilisema, unasema ndio Mungu kasema inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Huo ni ushahidi wa hitima. Kweli ni Qur'an, lakini sio ushahidi wa hitima. Inna a'tainaka. Tuletee mwingine. Sina maana napiga hitima. Yaani ujue unachokifanya. Sasa angalia jambo la aya. Allahu huwa al-azizur rahim. Kaleta majina yake mawili. Rejea historia nyuma, alafu upate alaka ya majina hayo. Ndio Qur'an ina kitu tunakiita husnul tansiq, utamu wa muunganiko na mpangilio. Yaani ule mpangilio wake unajieleza wenyewe. Wa huwa al-aziz, alafu nini? Hakusema wa huwa al-jabbarur rahman, haiendani hapo. Wa huwa al-aziz ala a'daihim rahimun biman amanu bihi. Allah ni mshindi siku zote kwenye lake dhidi ya mafedhuli. Anashinda nani? Allah sizo al-aziz. Yeye ni aziz. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu mno, na pia Mwenyezi Mungu ndiye mshindi. Ukitaka kupambana na Mungu hiyo unashindwa wewe. Wallahu ghalibun ala amri. Angalia katika surati Yusuf. Wallahu ghalibun
Siku zote Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda kwenye lake analolitaka. Huwezi kushinda wewe. Al-Aziz akaleta huruma, Aziz na Rahim, kila moja hapo ni sifa mushabbaha ambayo imetengenezwa katika mfumo wa mubalagha. Ni sifa mushabbaha ambayo inawakilisha ismu fa'il, lakini imejengwa katika wazni wa mubalagha. Allah wa huwa al-Aziz, naye Allah ni mwenye nguvu za ajabu, naye Allah ni mwenye kushinda hasa kwa kila lake. Ar-Rahim, mwingi wa huruma kwa wapenzi wake, na kuonesha Mwenyezi Mungu kwa wapenzi wake ana huruma mwingi, hataki wachezewe. Katika hadithi al-Qudsi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yeyote yule atakayeonesha mapambano na kipenzi wangu ajue nimemtolea tangazo la kupambana naye na vita naye. Mungu ana wapenzi wake katika dunia waja wake, na usije ukaelewa vibaya. Kuna watu wanaelewa kisikia mtu mcha Mungu maana yake hajawahi kukosea, au umeelewa vibaya. Ukisikia mcha Mungu maana yake hajawahi kukosea. Imam Ghazali anasema la tuswahib man yuhibbu an yaraka ma'suma. Usifanye urafiki na mtu ambaye anapenda kuone upo kama malaika, hujawahi kukosea. Na kisiku tu ukishtuhe, wewe si ndo rashi chikwa ndo shehe ndio mimi. Sasa leo mbona umesema hivi? Wenyewe wanasema fi kulli insanin insaniya, fi kulli insanin insaniya, ndani ya kila mtu kuna utu. Yaani kuna ule bina, yaani kuna wakati utaona yule shehe alafu kuna yeye. Yaani huyu hapa alipo Sheikh Shuaibu ni shehe wetu wakati na ndio imamu wetu. Hapa niko upande wa shehe. Alafu kuna Shaibu. Hapo nielewe. Kuna Sheikh Shuaib, alafu kuna nani? Shaibu. Sasa kuna wakati unamtokea ubinadamu, ukimtokea ubinadamu anatokeza nani hapo? Shaibu. Anatokeza Shaibu. Na hapo sasa akishatokeza Shaibu ndio nafasi ya Waislamu wengine kumnasihi na kuonesha mapenzi yao, sio kumwadhiri. Nyinyi mnasema yule shehe, nimemwona atakupigana na konda wa daladala. Yule mwanadamu shehe. Fi kulli insanin insaniya, ndani ya kila mtu basi kuna ule uyeye. Sasa inafika wakati mtu tunakaa naye, kuna kitu tunakionyesha, anakionyesha, kumbe yupo hivi huyu, tunamsaidiaje? Kazi kwako. Ndio maana tukaambiwa fadhakir. Ukisikia fadhakir wanaambiwa ni Waislamu waumini. Aliyekuwa sio Muislamu haiji fadhakir, ud'u, unamlingania, unamwita, huyu hayumo. Hizi ni lugha mbili ndani ya Qur'ani, elewa. Kuna lugha ya Muislamu yanafanyaje? Anakumbushwa, ananasihiwa. Aliyekuwa sio Muislamu anafanya nini? Waislamu wa leo kwa sababu hawajui, yani Muislamu naye wanamlingania. Na Waislamu lazima tulingane. Uona nilingania mimi kafiri? Muislamu alinganiwi shehe. Muislamu anakumbushwa na kunasihiwa. Na nasaha, kalamu tayyibun murshidun birrafati warahma, ndio inaitwa an-nasaha. Adinu an-nasiha. Nasaha ni nini? Ni maneno mazuri yenye kuambatana na upendo na ulaini, ndio nasaha. Lazima tumnasihi, alafu anatukana ndani. Hapo mwenyewe anaita nini? Yaani nasaha ni kitu gani? Waislamu leo tumetoka kwenye mstari. Ukiingia huko kwenye takatifu ya mufradi ni TikTok. Ukiingia huko kwenye takatifu unaweza ukakutana na audio ama video ya mashehe wanatukanana. Subhanallah. Mashehe wanafanya nini? Alafu wote wanaamini ndio nini?
na saa hiki kabisa. Juzi mbichi nilisikiliza audio moja mashehe katika mashehe wa kisala. Shehe wanatukanana matusi ya ngoni wenyewe kwa wenyewe. Maki washatukana mashehe wengine, matusi yameisha, sawa tukana na wenyewe kwa wenyewe. Wapumbavu nyinyi hapo. Ndio na alafu imetupwa kule. Waliokuwa sio Waislamu wanafanya nini? Wanaona kule. Wafuasi wanaona kule mashehe wanafanya nini? Au wafuasi nao wakitukanana wanakosea. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal udu a'waju. Yaani mashehe mpaka njia za kunasihiana hawajui. Tumefika hapo. Wa huwa al-azizur rahim. Wa'ada Allah بمصدر مؤكد لما قبله. وعد الله مصدر مؤكد لما قبله. Na hii ndio tunaita kule katika drama, katika zile taukidatu bil siyaq. Usielewe kuna taukid bil alfadhi tu au al alat, kuna taukid bimaza, yani kuna taukidi inakuja kwa mujibu wa mtiririko tu. Maneno yalipokuja wa'ada Allah, hakika hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, nayo ni mansubun ala al-masdariyah. Sasa wote tafuta hii hakika iko wapi? Ni taukidu biusulubi yomba, ni masdarun muakkidun lima qabla. Wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah. Hiyo ni ahadi. Sasa wa'ada Allah karudia hapa anasisitiza. Hiyo ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na ahadi ya Mungu kwa kawaida, la yukhlifu Allahu wa'da. Na hii wa'da Allah imma itakuwa ni taukidi, narudi kule nyuma, yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Ima itakuwa ni taukidi inayosisitiza jumla fiilia ambayo iko mbele, la yukhlifu Allahu wa'da, ndio jumla muakkada bil masdar muqaddar. Ni kitu cha kawaida, kama vile wanaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu. Ile sallu 'alayhi ni amri, taukidi yake ni jumla fi'liya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna, ndio jumla taukidia ta'liliya. Kwa kuna takdimu ma haqqu ta'khir. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi bi anna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ilikuwa ni wasilia. Kama ukai darasani kwenye drama utaona nacheza tu hapa chini imba. Sasa ukai darasani, hiki kitabu cha Mungu kiangalia udogo wake kilivyo, Qur'ani ipo hivi, inaongoza dunia nzima. Kitabu chenyewe ndio hiki tu. Kwa maana wenyewe wanasema fi kulli ayatin maani ayatin, fi kulli ayatin maani ayatin, ndani ya kila aya moja kuna imebeba maana ya aya nyingi. Hizi sura 114 zilizo ndani ya Qur'an, sura 100 na ngapi? Basi zimebeba maana zaidi ya sura 1024. Kwenye aya, kama uwezi kuona kitu kinachoingia kwenye aya ambacho hakijatajwa kwenye aya, bado hujasoma aya. Aya imetaja vitu viwili, lakini wewe hujaona vingine vinavyoingia pia kwenye aya ile, hujasoma aya hiyo, umepita. Sheikh wetu marhum Sheikh Suleiman Ibrahim vile ghafara Allahu lahu wa rahimahullah rahmatan wasi'a, alikuwa anasema pigia sanduku hapo wewe, maana yake weka kisturi hapo. Usisome Qur'ani kinyiradi kizinguo. Na kwa nini tunasoma Qur'ani kizinguo? Yazima Qur'ani akimina kama mwanzo
siratal mustaqim kun fayakun. Huwezi kuona. Mungu ametaka usome kalimatan afala yatadabbaruna alquran amma ala qulubin aqfaluha. Kwingine akasemaje? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'an itakiwa isome kwa kweli. Yani ifike wakati Qur'ani ikuzoee. Unasoma Qur'ani mwisho sura unazosomesha watoto katika madrasa, mwalimu mwenyewe wa madrasa atafuta mwisho hindi. Ndio mwalimu wa mudiru. Madrasa hiyo kumkuta mudiru na itandiru Huyo mudiru ndio yuko vyema. Aliishia tabaraka. Na mwenyewe ni tabaraka. Ndio mudiru kaishia tabaraka. Chuo hicho Qur'ani haiwezi kusomwa. Chuo hicho Qur'ani haiwezi kusomwa. Hata leo na ustadhi nyinyi mliokuja mnasoma hapa tafsiri ya Qur'ani, mlio wengi wanaojitahidi mwisho juzu ya pili tabaraka kutoka kushoto tena. Mfungulie surati Nisa, umetafuta kumvua ngombe za watu. Hasomi. Mlio wengi hamjui Qur'ani. Lakini shekhe ana majina ya vitabu kichwani huyo. Kitabu cha shekhe fulani, kitabu cha shekhe fulani. Kwa nini huna Qur'ani wewe? Huna Qur'ani wala huna sunna za Mtume Muhammad sallallahu. Kichwa kimejaa makorokoro. Lakini Qur'ani hakina sunna za Mtume. Haiwezekani. Turudishe Waislamu urafiki wetu na kitabu cha Qur'ani. Lazima turudishe urafiki wetu. Waislamu wana urafiki mkubwa na kitabu cha Allah ambacho ni nini? Siku ya Kiyama Qur'ani itasema, na Mtume atasema, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Qur'ani watu wameihama, hawana mpango nayo. Kijana wa Muislamu, mtoto wa Muislamu miaka 12, kichwa kimejaa wachezaji wa Yanga na wa Simba na Azam. Sio kichwa, hili kichwa. Shekhe ana majina mpaka wachezaji waliosajiliwa mwaka 2000 anawajua. Fungulie msahafu so. Kwa kutamba ni mtoto wa shehe. Ala. Kwa mtoto wa shehe ndio nini? Kama ujui tu. Watu wanalazimisha tu waheshimu kwa sababu watoto wa mashehe. Yaani wewe mwanangu mimi unamwona mpiga ngoma kwa sababu mtoto wa shehe wako ndio unamheshimu. Huo utwilo. والاحترام لمن احترم نفسه والاحترام لمن احترم نفسه. Heshima ni kwa yule ambaye mwenyewe anaitaka, anajiheshimu kwanza mwenyewe. Mtoto wa shekhe aishi na dini. Watoto wa shekhe waishi na dini, alafu wanafunzi wala shekhe kiarabu chao wala shekhe. Hii wala shekhe ndio nini? Wala shekhe. Ovyo. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukhlifu Allahu wa'da, haendi kinyume Allah na ahadi zake. Shida iko wapi? Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Shida ni hiyo. Na ya'lam ni katika faal mutaaddiya wa adamu dhikri al-maf'uli fi al-mutaaddi yufidu al-umuma wa illa itakuwa yufidu madha al-ilma bi. Kitendo kinapokuwa kinahitaji mafumulu alafu mafumulu mtendewa hakutajwa, hii inaonesha kuenea na kukusanya. Walakinna akthara an-nasi lakini wengi mwa watu la ya'lamun. Tunakadiria ay la ya'lamuna Allah wa shu'una, hawamjui Mungu na mambo yake. La ya'lamuna ay la ya'lamuna dhalika, hawajui hilo kwamba Mungu akisema asema. Watu wanajua nini? Ikiwa la ya'lamuna dhalika, wanajua nini? Ya'lamuna dhahira min al-hayati dunya. Hicho ndio wanachojua wao.
na hapo napo kuna takdima hapo tahi, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, ay ya'lamuna min alhayati dunya dhahira, wanachokijua wao watu wengi katika maisha ya dunia ni yale yanayoonekana tu ya nje nje. Wanajua wao, wanajua habari ya kulima, ya kuvuna, hayo ndio wanajua wao, lakini hawajui kuna mambo mengine ya bawati. Hayo yote anaendesha Allah. Yale ya nje wao ndio wanajua, kakutana na mkewe kati ya nini. Lakini je, ile mbegu sperms ilipoingia, maana Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anaumba nini, mwanamume na mwanamke. Kujua huyu anayekwenda ni mwanamume mwanamke kwa mujibu wa Qur'ani inatokana na wapi? Min nutfatin idha tumna bin itida, kuanzia pale tu mbegu inapotolewa pale pale ile mbegu inasema huyu dume huyu jike. Qur'ani inasema hivyo, min nutfatin idha tumna, au kila nyingine min nutfatin ma tumna. Kuna mtu anajua hilo? Si tunajua wazi tayari, mimi yule mkeo anapita tumbo limejaa, unajisifu kwa mimi yule, mimi na ngoma kutanga. Sawa, nani aliye ndani, mmoja au wawili, hujui. Kwa sababu sisi Allah anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Ulipokwenda kununua nguo yako umefurahi, unajua hilo tu kwamba hii nguo kinachoenda kutokea mbele nini, unajua atapita kingofia, baada ya wiki mbili umeianika ataipitia. Hilo anajua Mungu. Kingofia maana yake nyatu nyatu, hizi wa mtaani vijana wote wanaita kingofia. Lakini wanasema na kitu cha maana, nimenunua kanzu hii 60,000, kumbe wiki ijayo unainyoosha, unampa mwanao ananyoosha, anaunguza. Wewe umeishia kwenye hilo, ya'lamuna min alhayati dunya, wakati unatamba nimemuoa mke wangu Fatuma, wanafikiri ni mzembe kwenye kuteua. Wewe huna unachojua, kumbe baada ya miezi 6 anakuja kuchukuliwa na mtu mwingine, anatongoza na anakubali. Ya'lamuna min alhayati dunya dhahiran, ya'lamuna dhahiran min al, yani sisi haya nje ndio uwezo wetu, yanaendelea huko ndani hatuna, tunaacha kujitia usogoro. Watanga wanasema ujuba. Binadamu ya'lamuna dhahiran, wanayajua haya yaonekanayo tu ya nje nje, minal hayati dunia, yatokanayo na maisha yetu ya dunia. Tunafunga darasa ya leo kwenye maneno haya, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Mweziona humu zimeulizwa ilikuwa inatosha, wa hum anil akhirati ghafiluna. Nani amekubali? Kwa nini rudi tena hiyo dhamiri mfasili? Alafu unataka ufasiri unapotaka wewe. Umeweka hayo maneno, kaweka mwenyewe Mungu hilo. Usipolifasiri unamvunjia adabu Mungu. Wa hum, hali ya kuwa wao, jumla halia hiyo wa hum, hali ya kuwa watu hao, anil akhirah, katumia ani ya mujawaza, kunako akhirah, hum tena wao au wao hasa kwa sababu hiyo ni dhamiri fasli iliyokuja kukaa kati ya mubtada na habari, inakuja kufanya kazi maalumu hiyo. Hum anil akhirati ghafilun, Mungu hakutaka hiyo, kataka hum anil akhirati hum, hali ya kuwa watu hao anil akhirati, kunako habari za akhira, hum wao hasa ghafiluna, kwa lugha za leo ni wenye kujizima data. Nataka kusema lugha kiuni, haki siku hizi kila neno kiuni tu, alafu yeye shehe anajua maneno ya kiuni. Tunawasiwasi na shehe wewe kama kiuni, umejuaje? Maalesh wanasema kuna an-nisyanu wal ghafla. Mwenyezi Mungu akusema akuzungumzia nisyani, wa hum anil akhirati hum yansaun, la, kasema wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ghafla ni kwamba kitu unakijua lakini ukifanyia kazi, ile inaitwa ghafla. Kwa lugha zetu za leo, kujizima data, unajifanya kama hujui vile.
Kwa hiyo washirikina hawa kuhusu habari za akhera hawashughuliki nazo, ghafilu, wameponi, wenye kupotezea. Hana jambo analolifanya kwa ajili ya akhera. Kila utakachomuona anafanya, hata kama kilikuwa cha kheri, hafanyi kwa ajili ya akhera, anafanya kwa ajili ya nini? Dunia. Wa hum anil akhirati hum, tunaamshwa sisi kama wao wako hivi, sisi je? Ndio maana yake tuishi kama wao, kwamba tunaishi tunapotezea akhera, hatuishughulikia akhera. Kuna maneno watu tunayasema katika sala mwanzoni, katika dua al-iftitah, wameyafasiri sana watu wa kisufi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya, vitu ngapi? Ndio ile tunasema kul lillah wa ila Allah wa ma Allah tunsab bi nasrillah. Inna salati, swala zangu zote za fardhi na za sunna, wa nusuki, na matendo yangu yote ya kwenye hija na umra, ya wajibu na ya sunna, wa mahiyaya, mpaka mishemishe zangu za kimaisha. Ni ukiniona mimi nauza nguo, nauza ndimu, ndio mahiyaya. Kila ninachokifanya katika mishiwara, wa mamati, mpaka kifo changu lillah. Mungu amemwambia Bwana Mtume aishi hivyo, usife unashangilia goli la kona la kichuya. Wa mamati, mpaka kifo chako ufe kwa sababu ya Allah. Wewe mtu wa dini, mwalimu, unasema utaki kuroho. Wa mamati lilkufa, kwa ajili ya Allah. Asina maana wachokoze watu makusudi. Hiyo sijasema. Sijasema hivyo, usinielewe vibaya. Adabu ni alama, au wanasema wenyewe ilikuwa ndio shiaru ya salaf. Adab wal akhlaqu al hasana shiaru salaf salih, ilikuwa ndio logo, nembo ya salafu na salihun. Kwa hiyo sisi tunaowapenda masahaba wa Bwana Mtume pamoja na matabi na wengine, tukaamua kujiita kwamba sisi ni masalaf, basi ujue kitu cha kwanza, kabla ya kuiga chochote, tuige nini? Ile logo yao, tabia njema. Huwezi kuwa salafu alafu na mitusi. Huwezi kuwa salafu alafu unatukana watu na kudhalilisha watu. Mtume anaaga katika khutbatul wadai, katika jumla vitu alivyovitaja muhimu vitatu vya kwanza: mali zenu, haramu mtu kuchukua mali ya mtu mwingine katika hijjatul wadaa. Maisha yenu, tatu alisema nini? Wa a'radakum, heshima zenu. Huwezi kuwa salafu unavunja heshima za watu, wewe muone kama wale wengine. Huwezi kuwa salafu. Mtume katika hijjatul wadaa anaongea mpaka anafika wakati anasema, Allahumma fashhad anni qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia nimefikisha ujumbe. Mali zenu, damu zenu, heshima zenu ni haramu kwa huyu na yule. Isitokee mtu kupora mali ya mwingine, isitokee mtu kumwaga damu ya mwingine, isitokee mtu kuvunja heshima ya mwingine. Najita salafu unatokana watu na dhalilisha watu. Mwenyezi Mungu atuongoze sote, atuweke katika njia anayoiridhia na kuifurahia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni maswali matatu.